tumefanya vipimo vyote, lakini imeonyesha dhahiri kuwa hana tatizo lolote wala shida yoyote ambayo inahusiana na swala zima lake. Kesho nazungumza nini? Yaani mzee wangu akachangamana kicha. Makuu, siku hizi mnafuga miskoli? We, chunga domo lako. Babangu mkweli. Sindo kwa tayari kuachana na mke wangu kisa baba yako wewe. Kwa ingia jikoni, eh? Nimechoka kuishi na mzee wako. Unawajua nyani? Ndiyo unawajua. Mbozi? Ndiyo unawajua. Basi wale wapitii changamoto tuzipita sisi binadamu.